Yaya Comedy. Niko bana sendi mali. Yaya. Ah vipi? Yaya. Maze. Eh, karibu sana. Karibu. Alafu sasa mambo yetu tunasemaje? Eh, sasa hii kitu bana. Nataka unataka. Ile mambo yetu twende hivyo. Maze sasa hii. Sambaje hivi? Oh, sawa. Sina kuja ama na mdana pia sasa. Sasa unajua hii mali. Ajakula. Bora na. Ajaenda shule.
Arabu shuleni wamefunga, wataenda tu. Alifukuzwa mapema. Bali hajafanya mtihani. Alifanya kidogo na anafanya wanataka kwote. Nini? Unacheki siku hizi maisha sasa hizi? Hakuna maisha kuelewana. Kianza government inawasaidia. Aslavan umepotea, Aslavan ndo wendeleza familia. Oh, ni kutoka tu. Pombe tu. Jua. Upendo bila pesa. Pesa gani? Au watu wengi wataona aje. Kama akili ujua kama government ikisaidia kidogo unafaa kubudget hiyo pesa. Hii pesa nimepata hata sija nini. Ile pesa na organize vitajua tu. Una organize na disco kitu hapa. Unani sikusikia? So kila kitu chua li. Kwanza mimi niko njaa. Yaani mwanamke perepe. Yaani kila wakati. Ni nani mwanamke mwenye atakula ulazi penye ina pesa? Babe, sasa wakati uko juu mimi itakuwa ngumu juu hii maisha mazee. Mimi hata mimi siwezi. Unajua nilikuwa nimepanga hivi. Hizo vitu nasema hizo niandike list. Ni kweli mbona ukisema niandike asubuhi? Niandike list alafu tutajua tutafanya sasa. Ukisema niandike asubuhi kabla utoke hapa. Sio zamu uko hapo. Okay basi tukae chini. Ngozi zangu macho. Basi tukae chini. Unacheki ukinipikia kilele mbele ya watu. Unacheki kuongea ni hicho kimini mwanaume huko. Atatoka uende huko. Mimi unacheki maneno yako hapa ana. Wapi hiyo koti yangu mimi niende leo? Mimi makoti mlacho kusudia hata huko nje. Mimi nimeenda 12 not a sort. Kila mtu hata wewe pia mwenyewe unaweza kopa hata unafaa nikulipe. Mimi sio. Sawa hata eri nikope nijilipie nyumba bila kula kwa. Sawa tutaonana mimi nimeenda. Enda. Ya Jacob Media.